Kabuni hiyo ikineta afak al ikta. Nede heto moro mawadi kithia kumatari kimido gure na hitha tu mwili wa ikumi mwaka muheto ku. Niyo ile likana kutika nilia Airitu ya woko. Grufu ya Airitu miro gwe nana niyo ya abiru kutoro mweno odhiru. Guku ikiri rugi dhomogi ya kumenya kuduta wira wa nyoba na mwehoku wako yo passport na ajire ya Google. Venye tulifika kwa ofisi tukambiwa 20 home, tunapele kwa hostels. Tukaenda hostel, first tulenda hostel ya Udhiru, tukaka huko. And tukambiwa huko tunangojea passport zetu, lakini mimi tangu hiyo siku sijai ona jina yangu nikiitwa tunaenda passport. Airitu mirogoni na nana niyo mara ikiri yoguru ni forithi mwena wa Penyanya Dandora. Maigiru ni kaboni ya afag. Maithu mamu igini mamara hono kiri Airitu wa ya kumawira utoika ini forithi wa Saudi Arabia. Sasa, namu na amini. Mmekapa wiki moja? Shuria irade ditu kushokia. Amwe a Airitu wa ya mate kuminya wega. Oni kumara atorago. Deso. Muma hii kiraro ona kia rekodi dashike ate kumenya aro renaku. Hiyo imetosha. Lakini hujatuambia chochote. Taka watoto wakule sasa, acha askari wakule sasa penye mnataka. Mumenyereri wa nyoba eno akiuga we no nyoba akobulithitie ate kumenya biashara ile yai kutafanilio kuo. No, hii nyumba imechukuliwa kama hostel. I don't know. So hostel watu wanaweka vitanda sawa si setu. Unaona? Mimi ni ndio kayateka wa nyumba hii, sawa. So wasichana, mwenye wasichana alikuja na akaomba nyumba. So ya tukampea nyumba. Lele tiritari ya bere a Kenya guikolo gitagi kuinigia guku gyo wara makeri roma wira mabianyegi mafurulini manaja. Maofitha amara anjitira Airitu wa ya na mwena nyumba. Magidina bere guithana na mwena wakabuni ya afag, ale, ikita. Gidifotera inoro TV jete kujon. Kato wanjohi.